Asante sana Maroon Commandos, asante Maroon Commandos. Thank you, Shikilia Maroon. Thank you, thank you. Tutulie wananchi tafadhali. Tutulie wananchi. Wananchi watukufu, ningependa kutambua kuwasili kwa mama Maroon Commandos. Twende kwa pamoja tunapomkaribisha Mheshimiwa Rais wa nne anayeondoka ofisini, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, Rais wa Jamhuri ya Kenya na Amiri Jeshi Mkuu. Tumpongeze kwa makofi Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Moja, karibu. Moja, mbili, karibu. Mheshimiwa Rais, kujiunga nasi kwa sherehe ya leo ya kumpa mamlaka rais wa tano Mheshimiwa Daktari William Samoei Ruto. Karibu. Funga. Tuendelee kwa watulivu tafadhali. Asante sana mwenzangu, niombe kwa heshima tubaki tukiwa tumesimama kwa wimbo wa taifa na wimbo wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Na wananchi, naomba tujumuike na bendi za majeshi ya ulinzi na hali kadhalika kwaya kuweza kuimba wimbo wa taifa na wimbo wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Tutulie tafadhali.